kutolewa nje ya ukumbi wa Karimjee Hall na kuingizwa katika gari, na kisha baada hapo safari ndivyo inapoanza. Vilio na huzuni ndio vimekwisha tawala, ndio vimetawala kama unavyoona hivi. Lakini kila mtu pia mtazamaji unaona anahitaji pia kubeba mwili huu hapa, watu wanaogombania ili kila mtu aweze kupata angalau kuonyesha ushirikiano katika kubeba mwili huu hapa wa marehemu. Na msanii Diamond Platnumz naye pia akiwa yuko mbele kabisa katika kubeba mwili huu wa marehemu. Kama unavyoona jeneza ndio hilo hapo, na Diamond Platnumz pia yuko pale akiwa anajitahidi kabisa, naye pia akiwa amelishikilia jeneza la mwili wa marehemu. Lakini pia huzuni na yenyewe pia imeweza kutawala, kuanzia kwa watoto, watu wazima, wakina mama, lakini pia wakina baba pia na wao wameweza kupata huzuni kubwa na majonzi pamoja na vilio, na hakuna mtu ambaye